I'm going to speak English today. Listen. Please keep quiet. Everybody must keep quiet. You understand English? Yes. Okay. Thank you, Mr. Speaker. Nataka niongee namna hii. Nataka niongee namna hii. Mr. Speaker, kwanza nataka nishukuru bunge ya Jakaranda kwa kusimama wima na wananchi wale ambao wanapitia maisha ngumu. Kwa sababu ukikuja hapa hata kuanzia saa 2 hiyo fenzi kuna nyumba za watu. Kuonyesha kwamba watu wameshindwa kulipa rendi na wanapitia maisha ngumu, Mr. Speaker. Na yule ambaye angetusaidia kazi yake ni kutembea. Juzi nimepata report. Najua mimi tuko kwa hiyo serikali nusu. Nimepata report sasa ati wamepanga kutoka serikali kuu. Wanasema ya kwamba ati mimi Omos Kimbikimbi mjukua bunduki na songa songa. Na Tolbaga nywele sauce. Mwenye akonya miaka 19 na akona kipara kama ya Kibaki. Wanasema ile siku tunashikwa pap tunaenda kamiti kupariria mahindi ya serikali. Sisi hatujakataa. Tutakaposhikwa tupelekwe kamiti na mwananchi wa kawaida apate kazi. Uchumi kuwe sawa, tumekubali. Lakini kama utakuja kutushika, utuhangaishe na bado wananchi wanahangaika, hatutakubaliana na hiyo maneno, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, nitaongea tu mada moja peke yake. Mambo ya Mount Kenya. Ati saa hii wanaitana mikutano usiku. Wanasema ya kwamba hao kama Wakikuyu wametemwa. Hiyo wanaambia nani? Mnaambia nani hiyo ujinga? Wakati Ruto alikuwa huko kwenu, mlipiga makofi, mkifurahia, mkisema kumera kumera. Mkisema Raila ni kitandawili, mnataka Ruto. Ruto kwa media alikuwa Citizen kwa interview. Akasema kwa media live. Na ni kama Wakikuyu hawakusikia. Alisema live. Dunia mzima. Akasema yeye ana shida na Mjaluo. Ana shida na Mluya. Ana shida na Mkamba. Ako na shida na Mkikuyu. Na ndio hiyo. Mlikuwa mmepewa kitu kidogo ya Moses Kuria. Na Ruto akaona Moses Kuria ugonjwa iko kwa akili, akamnyang'anya. Sasa Wakikuyu wamebaki pweke. Hako kwa serikali. Saa hii sasa wameongezea msale Mdavadi, pia tumbo inataka kupasuka. Amenona sana. Nataka niambia Wakikuyu wa Mount Kenya, mujipange 2027, amutaona hii kiti miaka enda Ruti. Hii amutaona. President msahau kabisa, hiyo msahau. Ruta akili yake iko smart. Hapa. Na tunaona sasa badala afanye kazi, anatafuta pesa ya campaign. Amekuja akadanganya Wakenya. Ateli nini itanyeza? Akatenga pesa. Hiyo pesa iko kwa akaunti ya Ruto. Kampeni ya 2027. Mimi nataka niambia watu wa Mount Kenya, mkifanya mikutano yenu, msituambie sisi. Msituambie, mjipange huko Mount Kenya. Sisi kama Waluya tutajipanga huko, Wakamba, Kalonzo na wewe uko imara. Nikimalizia, hatuwezi kukusupport. Na Ruto anakuzuia kuingia kwako. Kwako. Machakos. Ruto anatuma huko maaskari unafungiwa. Niliambia Ruto jana, kama wewe ni mwanaume, wewe ni president, enda pale Siaya, bomoa manyumba, Raila Odinga aende huko umzuie. Ndio tukutambue wewe ni nani. Mr. Speaker, dakika zangu zimeisha. Nakubaliana na hiyo maneno. Lakini nataka niseme namna hii. Order, Mr. Obiero. Mr. Obiero, order. Najua unalalia uji. Order. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie watu wangu. Ukiona Facebook yoyote ambaye haina blue tick, hiyo sio yangu. Yangu iko na blue tick. Blue tick nimepewa. Kwa hivyo Facebook yoyote ambaye haina Bluetooth. Verify. Bluetooth. Hiyo
Hiyo ni fact. Hiyo ni fact. Ati buluti. Nimesema narudia. Yeah. I'm repeating again. Yes. Any Facebook. Yes. Ambaye haina buluti. Buluti. Hiyo ni fact. Fact. Yangu Nuru Okanga iko na buluti. Okanga, imeisha. Thank you, Mr. Speaker. Sawa. Order, order, order. Nani? Order.